Bwana Yesu asifiwe. Hivi ulishawahi kujiuliza ni kwa nini ukiwa unataka kufanya jambo fulani au kuenda mahali fulani unasikia kitu kinakwambia acha au usiende? Wengi tumekuwa tukisema ni kuchezwa na machale. Lakini siku ya leo nikwambie yuko Roho Mtakatifu anayetumika na wewe. Ambaye Roho Mtakatifu yuko ndani yako na Roho Mtakatifu aliye juu yako. Roho Mtakatifu ni nafsi ya utatu iliyo hai, ambapo ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu mwenyewe. Basi siku ya Jumapili tutaenda kupata mafunuo ya neno la Mungu mazuri sana ambayo atakayoongozwa na mpako mafuta mtumishi wa Mungu Gideon, ambapo yanahusu kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ni kiongozi, Roho Mtakatifu anatuongoza, Roho Mtakatifu anatujulisha mambo yajayo. Kupitia mafunuo hayo tutaenda kumuona Mungu isivyo kawaida, kwa sababu wengine tunakuwa tunasikia sauti zikisema ndani yetu, sauti zikisema juu yetu, sauti tukisikia lakini huwa hatujui nini. Lakini nikwambie tu kwamba yuko Roho Mtakatifu unayetembea naye, yamkini aujui, lakini siku ya Jumapili tutaenda kumuona Mungu kupitia mafunuo hayo yatakayoongozwa na mpako mafuta wa Mungu mtumishi Gideon, ambapo mafunuo hayo yanasimamiwa na andiko linalotoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 1 mstari ule wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake baada ya kufufuka. Akaambia, nitakapopaa kwenda juu mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu. Tukiangalia wakisha kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, akisha ajilia nguvu ya Roho Mtakatifu, tunaenda moja kwa moja kuangalia baada ya wanafunzi kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu ni jinsi gani ile nguvu ya Roho Mtakatifu ilivyoenda kufanya kazi ndani yao. Niangalia katika kile kitabu cha Marko mlango wa 16 ule mstari wa 17. Unasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakila cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi mtu wa Mungu, nipende kuambia yuko mpako mafuta wa Mungu mtumishi Gideon ataenda kutupeleka kupitia maombi siku ya Jumapili. Roho Mtakatifu atafanya kazi ndani yetu, ambapo tukiangalia hata tukiendelea hata kusoma tunaona Roho Mtakatifu zamani aliachiliwa kwa mitume, manabii, ambao leo hii ni watumishi wa Mungu, ambao ni mpako mafuta wa Mungu mtumishi Gideon, ambaye siku ya Jumapili tutaenda kumuona kupitia maombi na kupitia mafundisho neno la Mungu yatakayoongozwa na mama mtumishi. Tutamuona Mungu isivyo kawaida kupitia Roho Mtakatifu. Basi hautaka ujiulize ni nini wala ni nini, kwa sababu tayari utakuwa unajua kila ninachotaka kufanya either ni kibaya au ni kizuri. Utajua kabisa hapa Roho Mtakatifu ananiongoza, anatenda kazi ndani yangu na utaenda kufanikiwa. Basi mpenzi mtazamaji wa Gideon Online TV, nipende kuwakaribisha kwa wale ambao wanaingia katika channel ya Gideon Online TV kwa mara ya kwanza. Karibuni sana katika madhabahu ya Mlima Moria iliyopo mkoa wa Kilimanjaro maili 6 Msasani. Kwa wewe ambaye unatokea barabara ya Moshi mjini au unatokea pale Moshi mjini stand, utapanda haisi zinazoelekea Machame, zinazoelekea
au costa zinazoelekea Boma kwenda Arusha, utashuka kituo cha mashine, upande wa kushoto utaona bango lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma. Moja kwa moja litakuelekeza mahali huduma ilipo. Kwa wewe ambaye unatokea Boma, unatokea Arusha, utashuka vile kituo cha mashine, upande wa kushoto utaona bango lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma. Moja kwa moja litakuelekeza mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabarani. Na siku za huduma ni Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 11 kamili, zikiambatana na ibada za morning glory kila siku Jumatatu mpaka siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1:30, bila kusahau ibada ya Jumapili kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 10:30. Basi nipende kukaribisha kwa yeye ambaye unaingia tena katika chaneli hii kwa mara ya kwanza. Pindi umalizapo kutazama kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama ya kengele, maana utakuwa umejiungamanisha na chaneli ya Gideon Online TV na utakuwa mmoja wa familia ya Gideon Online TV. Mimi sina mengine, ninawakaribisha Jumapili ya tarehe 19. Tuje tuone Roho Mtakatifu anavyotenda kazi ndani yetu, juu yetu, na kupokea nguvu mpya ya Roho Mtakatifu kupitia mama mtumishi, mafundisho ya neno la Mungu, na kupitia mpako mafuta wa Mungu mtumishi Gideon. Ninawakaribisha sana na ninawapenda. Karibuni nyote.